Hii ni ya tano. Mimi ni Siele Kimgeno, the Deputy County Commissioner, Turkana Central. Leo tuko hapa ili niwafahamishe kilichochiri hapo jana. Mwendo wa saa 10 hivi jioni, ambapo kitengo cha serikali cha kufanya usalama wakisaidiana na officers wa Lodwar Police Station waliweza kupata habari kwamba kuna silaha haramu ambayo inafanywa inauzwa hapa town. So officers walichukua hiyo hatua mara moja. Kufika huko wajamaa karibu saba hivi ambao walikuwa na hiyo kifaa walianza kupambana na hao sasa wa serikali ya polisi ambao walienda kuwakamata pale. Kulitokea shootout kiasi, officers walipigwa risasi pia hao na wakajibu. Wakati hao wakora ambao walikuwa na hii silaha waliposhindwa, kuna mmoja wao pia alijaribu kupiga askari akitoroka, ndio alipata pia askari pia waliwapata yeye. Bahati mzuri akapata yeye mguu. Hivi tunavyoongea anatibiwa kwa hospitali, amalize dawa akuje hapa station apelekwe kotini Jumatatu. Wengine sita wako hapa kituoni wamekuwa processed. Tayari ifikapo Jumatatu tutawapeleka kotini. Nataka niseme hivi kwamba hii kifaa hii ni ya tano in a span of 3 months. Hii ndio bunduki ya tano kwa kipindi cha miezi tatu ambao officers ambao wamemanage kutoka hapa kwetu. Idadi ya mabusu ambao wanashughulika na silaha hapa kwetu walikuwa wengi, na wote nashukuru sana wamenaswa. Hatujui ilikuwa na nia kufanyia nini, lakini haina kitu mzuri. Risasi ikishatoka imetoka. Haina shwa. Hii imeua. So hii ni ya tano. Kuna pistol karibu tatu na AK mbili. AK tano na pistol mbili. Zote siko hapa ambazo zilikuwa kwa mikono za maadui wetu wa usalama. Sawa? Sawa. Na nataka niseme pia kuna ingine tu tunafuatilia mahali. Sio hii ya mwisho, kuna mahali pia tuna habari kwamba kuna silaha ambayo inatembea mahali inaletea watu hapa fujo, hali ya usalama inasoroteka. So ikiwa kuna mtu ako na silaha ambayo haina leseni, tafadhali tumia njia ya fupi sana, aidha upatie kwa chief ikuondokee, kwa sababu aidha upatikane nayo ukiwa mzima mzima ama sijui kivingine. So kwa sababu najua kuna wale bado wako nayo ambao tunajua kuna mahali fulani fulani tunaangalia, watuletee ama wapatie, tafuta njia nyingine itufikishie hapa, tuachane na yeye silaha kama hii. Sawa sawa. Kenya kwa sababu